ni special episode kwa ajili ya mabakers ambao wanatumia majiko haya kwa ajili ya kubake keki, kuchoma nyama na kadhalika. Hii ni oven ya mezani ya Nikai ya lita ngapi? Wameandika lita 18. Ni ndogo sana kwa ajili ya familia ndogo. Sasa hizi oven sasa hivi zinatumika sana hapa Tanzania kwa ajili ya kubake keki za order kwa ajili ya biashara. Hii ni size ndogo kwa ajili ya familia ndogo. Alafu kuna lita 45, kuna lita 60, kuna lita 100. Kwa hiyo unaweza kuona zinatofautiana. Unaweza kuona hii ni kubwa kuliko hii hapa. Tutaitoa leo, nitakuelekeza jinsi ya kutumia vifaa accessories na jinsi ya kuset hii oven ya mezani kwa ajili ya kutumia kubake, grill. Na watu wengi sana nitakwambia pia changamoto zilizokuwepo kwenye hizi oven kwa ajili ya kutumia nyumbani na kwenye biashara. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ngoja tufungue box letu. Hii nitakuonyesha baadaye. Hii ni kubwa, nitakuonyesha jinsi tofauti kati ya hii na hii. Kwenye matumizi pia ya tofauti kwa sababu hii ni brand nyingine, hii ni brand nyingine, lakini principle ni zile zile. Kwa hiyo ngoja tusogeze hii pembeni, tufungue box letu jipya kabisa ile jiko. Leo tunafungua kwa mara ya kwanza. Tuangalie tunafanyaje, tujifunze vipi kuhusu kutumia oven ya mezani kwa ajili ya matumizi. Unaweza kuja hapa ukaangalia, tuna tray. Hii ni kwa ajili ya kushikia tray yako ya ndani ya keki. Unapata screw mbili hizi kwa ajili ya kuchoma kuku kwenye. Naweza kuona hii hapa, hii ni unaweka hapa. Nitakuonyesha jinsi ya kutumia hizi kwa ajili ya kuchoma kuku. Tunaweka hapa chini na zetu hizi vizuri kabisa. Hii ni ya kushikia tray yako wakati unatoa tray ikiwa ya moto, na kama hauna gloves ya kuvaa unatumia hii tray kwa ajili ya kutoa hiyo chuma. Kwa hiyo ngoja tutoe oven yetu, tunafungua kwa mara ya kwanza hii. Hakikisha jiko lolote unasoma instruction manual yake, ipo hapo, lazima uisome ili upate idea. Hapa tunatoa oven yetu hapa, hiyo hapo. Unaweza kuona hii ni ndogo sana kwa ajili ya matumizi ya familia ndogo. Hii ni lita 18. Ni mara ya kwanza ingia izaliwe. Tunafungua oven yetu kwa ajili ya kwa viewers wetu. Tunataka tuwafundishe jinsi ya kutumia majiko ya mezani ili waweze kudumu kwa muda mrefu bila changamoto yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona hapa, kitu cha kwanza unatakiwa usome instruction manual ya oven yako, na kuna warranty card pia hii kwa ajili ya unaponunua unapewa warranty card ya mwaka mmoja. Ngoja tufungue hapa. Unaweza kuona ndani kuna nini. Tunashusha box yetu. Chini kuna vitu humu ndani. Kuna tray za kubake. Ya tuzitoe. Kuna trays hizi hapa. Kuna rack zake za kupika. Ngoja tushushe hii box chini. Tuangalie. Okay, nini na nini kipo hapa ndani. Naweza kuona hii panel ya kwanza ina option 3. Kwa hiyo hii ya kwanza ni timer. Ukiwasha inakupa dakika ngapi. Hii ni 10, 20 mpaka dakika 60. Unaweza kuseti moto wako. Alafu hapa unachagua hii sasa hivi iko kwenye off. Alafu unachagua either unaweka moto wa juu, unaweka moto wa chini, au zote mbili wakati unapika. Alafu hii hapa una set moto unaotaka, inaanzia 0 mpaka 250. Kwa hiyo hapa umepewa tray zako za kuoka. Ya tufungue hapa. Unaweza kuona safi kabisa namna hii. Hii kwa ajili ya kuchomea, hii ni kwa ajili ya kubake. Kwa hiyo hizi tray mbili zitasaidia wakati tunapofanya kazi zetu ndani. Unaweza kuona ndani hapa, hizi ni heater zipo 4, 1 2 3 4. Alafu kuna mota hapa ambayo inazungusha kuku kuku wa kuchoma wa grill wa kuzungusha. Kwa hiyo nitakuashia, afu nitakuonyesha jinsi ya kuchoma kuku ambao ni wa kuzunguka. Ngoja tuonyeshe hii. Wakati mara nyingi sana unapobake unaweka katikati
unapochoma unaweka juu, alafu chini unaweka tray yako ili mafuta yatiririke humu. Yaani unapochomea kuku yako au nyama unaweka hapo juu, alafu mafuta yanatiririka hapa. Sasa ngoja tuwashe hii oven yetu tuangalie inafanyaje. Wakati kisha unataka kutoa, unaweka hii rack hivi ili uweze kushika. Unaweza kutoa grill yako ikiwa ya moto bila kushika na soksi au nini, kitambaa chochote. Kama una kitambaa unaweza kutumia hiki kwa ajili ya kushika tray yako unapotoa jikoni au wakati unapika au unapochoma unaweza kuweka. Okay? Alafu ukitaka kuchoma kuku, unapewa hizi stiki mbili za kuweka ndani. Kuku wako unaweka hivi. Unaweka kuku yako hapa mzima. Alafu unafanyaje? Una lock. Natumia lock zake Zipo tumezipewa hapa. Nazifunga vizuri kabisa. Kwa kuku wako ushamwandaa hapo, mweke hapo. Alafu tunamchomeka wapi? Tunamtight hapa ili kuku asicheze. Alafu na set kwenye grill yetu pale. Alafu naweka tray hapo chini, mafuta yanatiririka kwenye tray. Kwa hiyo ukisha tight hivi kuku wako ushaandaa. Hii tray inasogea chini hapo. Inasogea chini, alafu hii kuku mota inaingia kwenye mota hapo. Kwa hiyo atakaa hapa kati ya huyu tray na huyu hapa. Ngoja nimweke vizuri, either unaweka hivi, ngoja tuangalie. Nakaaje hii, nakaa hivi. Kwa hiyo hii hapa naweza kuona unaweka kwenye groove, alama ishaingia hapa. Kuku wetu atazunguka na nitawashia sasa hivi, nitakuonyesha jinsi inavyozunguka ili uweze kuona. Wakati unatoa tray yako unaweza kutumia pia hii hapa kwa ajili ya kutoa. Kwa hiyo tunaanza tena tunaelekea kwenye jinsi ya kuwasha jiko letu. Tunapachika kwenye umeme. Tunaweka waya wetu ndani, lakini hakikisha hii inaingia direct kwenye socket, usiweke kwenye multi plug wala extension cord. Sasa kwa mara ya kwanza unapoanza kutumia, jinsi tunavyoanza kutumia sana, naelekeza jinsi ya kutumia oven yetu. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya, ukishaandaa keki yako au nyama yako, kama unachoma nyama unaweka juu kwenye tray hii hapa, inaitwa grill rack. Zime hapo, alafu unaona moto ni sijawasha. Kwa hiyo nawasha timer yangu, nishaweka nyama yangu, nawasha timer kwanza hapa, na set kwenye moto wa juu, na set moto hapa 180 inatosha kabisa. Hii ni kuset wakati unachoma nyama, tunafunga hapa. Ikiwa mara ya kwanza unatakiwa utaona moshi fulani itatoka unapoanza, unaweza kuona hapa moshi unatoka hapa. Unachoma ile harufu itatoka. Mara ya kwanza lazima hiyo harufu utaisikia na moshi unaanza kutoka hapa. Ngoja niweke kidogo uone hapa kama dakika 3. Sasa hapa nimechagua option ya kwanza ambayo ni kuchoma nyama. Nikiweka chini itaenda kuchoma zile hita za chini peke yake, sio juu. Sawa Nikiweka hapa ya mwisho itawasha juu na chini. Kwa hiyo hapa nimewasha oven yangu. Ukifungua ndani unaweza kuona moshi unatoka hapa mwingi sana, kwa sababu ni oven mara ya kwanza. Lazima baada ya muda itakata, na usihofu sana, hii hewa hii itatoka, itakatika. Sikia hiyo harufu, unasikia sauti hiyo ile elementi na ile rangi ambayo ilikuwepo bakibaki mwisho imekata. Sasa hiyo moshi imekata na harufu imeondoka. Kwa hiyo hapa tumeset oven, unaweza kuona hizi elementi zitakuwa nyekundu baada ya muda. Zinaanza kuwa nyekundu. Kwanza juu hapa ishaanza kuwa nyekundu. Chini pia zitapata moto sasa hivi, unaona inaanza kutoa moshi, inaanza kuwa nyekundu kwa moto ulio set. Baadaye thermostat yake itafanya kazi kama kawaida, itajizima. Kwa unaweza kuona hapa oven yetu ishaanza kufanya. Ni simple sana, dakika una set muda wako wa kubake. Unachagua option ya mwisho kwa ajili ya kubake. Option hii ya kukausha chakula, hii ya kuchoma nyama, hii ni off. Kwa hiyo hiyo oven yetu inafanya kazi namna hii. Simple kabisa, haina mbwembwe nyingi sana. Natumia hii wakati unapofanya baking yako, unaweka katikati na maisha yanaendelea. Kama unaweza kuona zishaanza kuwa nyekundu chini elementi zake hizo. Yes, kwa hiyo jiko letu linaanza kufanya kazi kama inavyotakiwa.
Sasa hii ni sehemu simple tu ya kuonyesha shida. Hii ni unaweza zinashaanza kwa nyekundu juu na chini, kwa hiyo keki yako lazima ive hapo. Angalia tu dakika zako za kuivisha. Napata mambo burudani kwa fundi Dar es Salaam. Karibu sana, na kuonyesha jiko nyingine hii hapa kubwa, jinsi ya kuitumia pia, ambayo ni kwa familia kubwa au kwa ajili ya biashara unaweza kutumia hii hapa.